Najua sayi unaenda kukalia mtihani ni unashindwa jia ndo gani. Maybe unaiona nikatia kifo na uwai ile grade ukishindwa kuiwai. Swali ni, ulisoma ama ulichoma? Ukweli ni, kaa ulisoma utapita na kaa kusoma utapita. Lakini ujanja ni, hizo miaka nne, kuna kitu ingine umesoma inaweza kuokolea huko nje. Kazi, basirudiano sitegea mtihani ifike. Siezi kuchocho kipita utapata mamili, lakini inaweza kuchocho kivisha unaweza kuwa tajiri. Na wazae pia waambiwe kupita si kupata A, si kupata ba, na kuanguka si kupata cha, wala kupata da. Kupita ni kupata ulichofanya na ulichotaka. All the best to you my sister, all the best to you my brother, my brother. Face to face mapping it.